Alizaliwa katika kijiji kidogo pembezoni mwa mji, kijana aliyekuja kuitwa Biko Mento. Tofauti na watoto wengine, sauti yake iliimbika. Hata alipolia, watu walikuwa wakisema, huyo mtoto sio wa kawaida, kuna neema kwenye sauti yake. Alikuwa katika familia maskini, lakini moyo wake haukuwa maskini kamwe. Alipokuwa shule ya msingi, alikosa mara nyingi ada, sare na hata chakula cha mchana. Lakini kila siku alikuwa akipata faraja kwenye kuimba, akiwa darasani, kwenye sherehe na hata akichunga ng'ombe. Wakati wenzake walikuwa wakicheza, Biko Mento alikuwa akitengeneza midundo kwa kugonga ndoo, meza au mawe, halafu akaimba juu yake. Watu walimcheka, wewe utaishia kuimba tu, soma mambo ya maana. Lakini moyoni mwake alijua mziki ndiyo njia yake. Akiwa sekondari, maisha yalizidi kuwa magumu. Alitembea kilomita nyingi kwenda shuleni, mara nyingi bila viatu, lakini aliendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye vipaji vya muziki shuleni. Mwalimu mmoja alimwambia siku moja, kipaji chako ni cheti chako cha kwanza, kisikate tamaa. Maneno hayo yalikaa moyoni mwake. Baada ya kumaliza elimu ya juu kwa taabu na vikwazo, alihamia mjini kujaribu bahati yake katika muziki. Mwanzo haukuwa rahisi hata kidogo. Aliishi kwenye chumba cha kupanga cha mtu mwingine, kulala sakafuni na kula mara moja kwa siku. Alienda studio nyingi, lakini hakuna aliyemwamini. Aliambiwa hana jina, hana fedha, hana mtu mkubwa nyuma yake. Lakini aliamini kutumia kile alichokuwa nacho, simu ya kawaida na mitandao ya kijamii. Alianza kurekodi covers, freestyle na video fupi. Sauti, ujasiri na ujumbe wake wa muziki viliwasha moto mtandaoni. Watu wakaanza kumfuata, kushare na kumtagi. Siku moja aliamka na kupokea simu kutoka lebo kubwa. Tumekuona, tunakutaka, dunia inahitaji sauti yako. Hapo safari mpya ilianza. Alitoa wimbo wake wa kwanza uliovunja rekodi, ukachezwa kwenye redio, TV na mitandao. Majina makubwa yakaanza kutaja jina lake, Biko Mento. Taratibu alijenga jina, heshima na hatimaye utajiri. Leo hii Biko Mento ni mwimbaji maarufu anayejulikana ndani na nje ya nchi. Ana nyumba, gari, studio yake na anasaidia vijana wengine wenye ndoto kama zake. Lakini licha ya yote, bado anakumbuka maneno ya mwalimu wake, kipaji chako ni cheti chako, kisikate tamaa. Na sasa kila akisimama jukwaani mbele ya maelfu ya mashabiki, huwa anatabasamu na kusema, nilianza na ndoto, sasa ndoto inanilipa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Ulikuwa nami Steven, mjukuu wa Kailo.